Oya, mbona sikia mzee, unazingua kinyama, yani mimi nakuchana. Oya, sikia, huyo sio wa kumchana. Kama vipi mlie timing tumweke. Wewe sikia, ni wote chupi tu. Hamna wa kunitisha wala hamna wa kuniweka. Ah, mdogo wangu. Oya, sisi hatushakuwa chupi au sio? Yani nyi chupi tu, afa mniambi lolote. Ikiwezekana timu ya WCB wote nawaweka. Afa mnaweza sikia, usitutishe kwa kuwa unajiita jeshi, hata sisi pia majeshi vile vile. Jeshi atakuwa yeye bwana. Huyu sungusungu tu wa mtaani huyu. Afu kweli unaonekana sungusungu tu. Hebu angalia hicho kitambi chenye kilivyojaa. Oya nyi sikieni bwana. Mimi Kajala nimekula na Paula pia nakula. Najua Revani nakuuma sana.